DTV. Make things happen. World Health Organization ni kamite skinga, minister ya kamite skinga, mbazi busefu. Na mazima harosa ibifekti. Uyuzo mudiaje. No wasa kura wate wa mko mtuwe. Na wahoro wa mamani. Kwa kaka kanto nukaba ho. Kuku pipa pipa mwezu. Pipa pipa mkache waje la moro liho. Negevi ntendubwa ho. Ilizo wewa waje. Konka umushai, umushaha mnana tuikumi nivili. Ishe mekua vya mchizi. Kanda health facilities kwa turuho, turuwende. Kwa kujireshu, kwa kulemeshu onga yona. Wale kutega nisa mwoku mtukumi. Ya kutega nisa, noja mtukumi kando hindi. Kwa mbazu gulisefu, tumetuinu kwa AstraZeneca. Hato kwe, abateze second, abakwe nda second dose mza kwa mwoli nzireho. Hatu watuletilu kwa Johnson & Johnson, kukunu kwa doze mwe. Kwa doze mwe, wateza na uwama. Wateza doze mwe na uwama. Lerawa ya wateza AstraZeneca wataka mwazewe doze ya akadili. Seni toherize listi yao, government yune za kuheleza kumbazo kumara doze zao. So, wema na mnonga, charakupa kwa tare ni ya mnonga. Ndangotwa nituwena kukira waskele tu... Mukijira tu nakuwa na wuzire, nakuwa na wuzi, tuenda kuziri, ilima wuzire. Because if barani tu mpana tu manja, tu manja ni amelisi skrevi kumi, tuenda mutoleme kato kwa mtu, kamiza mtu ni tu kurema. So kama kumuzi ni chukurema na mkuu tani kwa umurimu. Ama mtu na kwenye chitu na yima mu, kurema mtu naisha achera, chai kunori kwa roho hii sentafu ni pango, mtu na ngoko harikina, inyimo kwa mimi mazao kaya wana, atema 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 chai kumi ni lava ya chama chai na wali apa. Dokum yang aku umur muda tarik kasih hidup ini. Cukup tiga tahun saya awak kasih satu, kamu kata ni ciri, kamu kata ciri, ya hari ciri. Dia beri kita, bicara kita masih orang dari muka bumi ramu. Jadi itu kairin provinga. Jadi aku lewat di teras tas hari ceria not sebut for public si. So umur nama tiga hari zat di teras tak ada umur syahoh na umur syahwa tak bija umur time na komplain minga. Kanisho ngai ni huo. Eviendo kwa keeping ngumi re, shara ibizi zaka sheshi idwaro ndoa diwi. Kana haraba shaho abo kureva. Kano gavewa abo kureva. Kano kureva mshahara train di. Sot kujira mwanu ba kuyamba no. Mwanu ba kwa chini kureva abo kano gavewa. Wafuna service wata jishemeriwe mtu ina suggestion boxi notel notandichono msuggestion boxi masa kuteku msuggestion boxe ya ha narea town council suggestion boxezo ntuzigura uru wiki tureba ufereza utavire uru unji tu improving kani na wasaku reporting anuwa mkuru wadro narewa town council na wano ufuna ufereza so tuku hendera Kutoa mkoro huu, mkambesa njia wanaenda kwa bantu, nara watapu hiru kila iwa reli ndiri, wanubaha muhimbochi. Tukwende. Abantu mwe na wamu rushenye, na minyanye feto rile, nenda kwa manisa, mwe wa rojitu ya wale health center fo, jibwire, niloho uheleza, uwona ushimekewa health center fo, na wano kurenzi ya mwe, mtushemeza, tuinelaboratory kukora chumwe, tuine wadzi, tuine OPD, tuina mashahawa kugu, muije, tubaho uhereza, uhereza warware, nubu habusha, kandi, nubu mtindo. Ni mbeha nangyri za mwena, mtazoke, mkazumu wa clinics, umonombu drug shops, mkakorwa hawa antibatari trained, kutu warama hawa kora mwona wa trained, muije tubahereza uhereza. Okay, kama kuhusu wewe bana, kama kuhusu cha mheru, kutoa gamiti watu ya Direction TV, kama kutumiga tini kutumiga online, ada tuineho channel, hayirjuo, tunaweza hivyo kwa wewe bivi, iwe kwenye chini cha online, ugamu online na chivuta. Chini cha online, hati na especially with kizre corona,
online yaba mainstream abokuwa hati na onomna no kugula bintu no kuguza bintu na communication online no wetu go so ekincha online nchemererwa kandi hati umuntu niyo minzo communication ya online platforms WhatsApp YouTube na nebindi Facebook Instagram ebyona nitushemererwa ahokuba byonne biza a ground okay biretaho ebintu ebi mainstream media omwezi kwemazikwe makapcha link kwa kwa ruka message yo okitwa sa message yo ha community nene kwa ruka message yo kwa habari mezi wa wona ri government ikaberuho ah thank you abele ndezi nimba sima ok supporting arbare health center for nimba shabam men supporting kandi nimba shab ombuhereza obumirwa twihim politics abo kuba kugira ati kwenda ngo politicizing service delivery ugira kandi utumurwire wanje oti bashimye kumukora habo kwa no apateji nanga na nyikirizamo hata uno watu teganza mtu antubasha manyungu mirwaro ne ya government terumo politics ebikutrema kora mutubirema kora bwa byatrema tukutrema aba politics mtu bashaba muhe politics kana muje mutu supporting kombe kirwaro increasing of heads so mwebare bisu kwa turi na mumshaho Dr. Inchaji wa Ruwa Health Center for Mwebare kutupuratirana kandi eji ya Redaction TV uku mwekutupuratirana tusunumi njira mwruwa are kandi kwa lechi zimichangu kwa tukisime uku mwekarina so mwebare katulambure umuanya